Na bukwane le timu ya Shujaa, yu le timu ya rugby, na mbrabu nivyo wende tukwe roveri ya kusuwa mamre ni yuapa Paris Olympics. Na ndia nyura ngamba nyara kwa wako ni chile tikiti, uchiko usura se HSBC, ama mbrabu ni yu kubwate ni chinsi. Nyura ngayi ni tikiti wanya tukwa wako nyara mbrabu yu kukura timu ya rugby kuruwa sinseri ya Germany, 33-15, asa chitrai chile wanya tukwa wako kura, ngeendo kia nyara tukwa wako kwa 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 kw